kiongozi wa wachache bungeni. Mimi nataka niseme machache. Na vile senator alivyoachia ni kwamba katika mienendo ya kiserikali kuna kitu inaitwanga collective responsibility. Na ni muhimu kwamba kama iko lawama itiwe watu wote ambao walichangia. Lakini kwa niaba ya viongozi wenzangu hapa, kwanza tungependa kutoa salamu za rambirambi kwa Wakenya wote ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya msukumo huu ambao tumeshuhudia kwa siku chache katika nchi yetu. Tunawapatia familia zao pole. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awape nguvu na tuambie historia ya Kenya ikiandikwa, watakumbukwa pakubwa katika mchango wao katika kujenga demokrasia ya nchi yetu. Vile vile tuwapatie wengine pole ambao wako katika hospitali. Na tumesema tumekutana kama jimbo hili la Pwani na tukawaambia wale ndugu zetu, lau kama mko hospitali na unahitaji msaada wetu, milango yetu yako wazi kwa matibabu ama kwa aina msaada wa aina yoyote ile ambaye ungetaka kwa viongozi hawa. Tumejitolea kusimama na wale ambao they need our help. Wakitupigia tutakuja kuwasaidia. Lengine la muhimu ambaye ningetaka kusema leo ni kwamba Kenya imefungua ukurasa mpya wa mambo ya demokrasia. Na niwaambie Wakenya wenzangu, imechukua watu wanaoitwa Gen Z kutambua kama Kenya inaweza kuwa Kenya ambayo haina ukabila, haina dini, haina rangi, haina tofauti yoyote. The people that took to the streets, watu ambao wameenda mabarabarani, hawakuangalia dini ya mwenzao, hawakuangalia kabila, hawakuangalia rangi, hawakuangalia vyama vya kisiasa, hawakuangalia tabaka za watu zinatoka wapi, hawakuangalia wanasiasa wao ni nani. Walikuja kuzungumza matakwa yao kama wa Kenya. Na sisi hatuna budi bali lazima tuwapatie hongera ya nguvu katika dhati ya moyo wetu. Na pia tuseme ni funzo ambayo tumesoma sisi. Ni kwamba iko uwezekano Kenya inaweza kushikana bila ukabila, bila tabaka mbalimbali, bila udini, hata kuangalia rangi. So, we've learned very important lessons kutoka mazungumzo haya yamepita wiki mbili zilizopita. Na sisi hatuna budi bado tupatie hongera kwamba you have shown us Kenya inaweza kuwa tofauti. Na kazi nzuri ambayo umefanya imeonekana. Hata hainaja kusemwa, you came out, mmezungumza, mkasikika. And we want to encourage you, msinyamaze, kitu kiko na jambo la kusemwa lisemwe. Na vile vile tunataka kutoa caution kwa ndugu zetu ambaye wako katika vitengo vya usalama, hasusan mambo ya polisi kutumia mabavu ya kupita kiasi ama excessive force ama kutumia risasi ama nguvu nyingi kuumiza hawa vijana. Tunatoa a word of caution. Polisi, vijana hawa wakiingia barabarani, nimewasikia wao wenyewe wakisema hata nyinyi tunawatetea. So we are reminding you, tafadhali, manufaa yale ambao wanayataka yakija itakuja kwa Wakenya wote, police included. So tafadhali polisi, muache kutumia nguvu za mabavu. Na vile vile tumeona kazi nzuri ambayo vijana wamefanya, isipokuwa hapa Mombasa jana na pale Diani ama Ukunda jana na Kilifi, kuna vijana ambao wamechukulia nafasi hii
wakaingia kwa mapanga na wakaanza kuumiza wengine. Tafadhali, wale vijana ambao waliingia jana hapa Mombasa, Kilifi na Kwale, msiharibu kazi nzuri ambayo inafanywa na vijana wengine kwa mazungumzo ya kitaifa. Tafadhalini. Tafadhalini. Kwa sababu vijana walioingia kwa barabara si wahalifu. So wale wajana, na Nairobi kulikuwa very peaceful. Walikuwa jana wanatembea, wanaimba, wanazungumza. Wale waliharibu jana hapa, tafadhali, we caution you. The conversation is greater. Usituharibie, mazungumzo ni makubwa. Mambo ya nchi inavyokopelekwa. So usiingie ukaharibu na vipanga vako kidogo. And then baadaye uharibie wengine wengi ambao ni wazuri. La mwisho ni kwamba sisi tumekutana hapa. Tunasema sauti ya Mkenya lazima isikizwe. Sivyo? Watu wametoka wakasema mswada ukataliwe. Tafadhali ni vile vyombo husika. Everybody that is concerned, tafadhalini jifunzeni kusikiza sauti za wananchi. Kwa sababu mwisho wa kwisha, nyinyi mnaongoza, ama sisi wote, uongozi wetu ni kwa wananchi. So we are urging wale ambao watahusika, please listen to the voices of the people. Tumekubaliana paka hapo. Asanteni sana. Asante sana. Thank you. Nataka kusema kwamba hichi ni kikao cha wabunge wa Pwani na wabunge kutoka East African Legislative Assembly. Tukiwa na ndugu yetu Hassan hapa na Shahbal. Na Shahbal. Mheshimiwa, please ongeza sauti kidogo. Project your voice. Nataka kusema kwamba hichi ni kikao ambacho tumeketi kama wabunge wa Pwani wa sehemu ya nchi, na kwamba tumekutana kwa sababu tunataka kueleza wananchi wote katika Kenya kuhusikana na vile vitendo ambavyo vimetendeka katika nchi yetu kuhusikana na maandamano ya watoto wetu wa Gen Z. Kwanza nataka kusema ya kwamba tumeona lawama ikielekezwa kwa yule mkuu wa ujasusi, Director General Nurdin Haji. Ameelekezwa ya kwamba yeye aliweza kwenda kinyume ama hakuweza kutambua hii shida ambayo ilikuwa ilipatikana ya maandamano. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba sisi tunaona ya kwamba si yeye ambaye hakuweza kutambua peke yake. Tunasema ya kwamba katika kitengo cha ujasusi, yeye kama Nurdin Haji anamueleza rais, alafu rais mwenyewe anajua kama anaweza kumueleza deputy wake. Lakini juzi tuliona kwamba yule naibu wa rais aliweza kuelekeza lawama kwa Nurdin Haji. Sisi tunataka kusema kwamba lawama iliyoelekezwa Nurdin Haji si ya ukweli, na kwamba hiyo ilikuwa ni urongo mtupu, na kuweza kujaribu kupata sababu aidha ya unyonge wake yeye mwenyewe ama kuweza kumtaja Nurdin kwa sababu anatoka katika kabila ama jamii ya watu wachache. Tunaona amemtaja Nurdin kwa sababu yeye Nurdin anatoka katika jamii ambao ni wachache ndani ya taifa letu la Kenya kwa sababu zake.
na sababu zake ni kwamba katika hiyo nafasi pengine amelenga kwamba anaweza kuweka mtu wake. Sisi tunakemea vikali sana. Nasemea tunakemea vikali huyu mtu anaitwa Rigiji. Kwamba yeye hana lolote katika akili yake, anafikiria tu saa zote yeye kugandamiza. Kugandamiza makabila madogo madogo. Na yeye ndio mkabila mkubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunasema wachane na Nurdin. Nurdin afanye kazi yake. Na sisi tuko na rais anaiona kazi yake inayofanywa na Nurdin, na sisi tumekubaliana ya kwamba anafanya kazi yake kisawa sawa. Na vile vile kama mnavyoelewa, mambo ya usalama ndani ya nchi yetu ya Kenya si lengo la mtu mmoja. Kuna mambo, kuna vitengo mbalimbali. Kitu cha kwanza, hata mkuu yule waziri wa usalama, kunaye waziri wa usalama Profesa Kidiki ambaye yeye kama waziri wa usalama pia anatakana kuhusishwa, kwa sababu katika mambo haya si ujasusi peke yake kama idara inavyo kama vile inavyoambiwa. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna kitengo cha ujasusi, kuna waziri wa mambo ya ndani ya usalama, kuna hata inspector general yule anaitwa Kome. Yeye kama inspector general wa polisi anavyo vitengo vyake ndani pale ndani, ambavyo yeye pia anahusika. Kwa hiyo si jambo la usalama ndani ya nchi yetu ya Kenya, si jambo ambalo limelenga mtu mmoja peke yake. Kwa hiyo kupeleka lawama kwa mtu mmoja peke yake, tunaona hiyo tunashutumu vikali zaidi. Na tunamkemea huyo mtu anaitwa nani, mtu Rigiji. Tasimu jina lake. Kwa hiyo sisi tunasema tu ya kwamba awachane na makabila madogo madogo. Yeye kama ni mkabila, kila anapoketi anahubiri ukabila, sisi tunamwambia yeye achane na Nurdin na achane pia na yale makabila madogo madogo. Asanteni sana.